Dar es Salaam. Kongamano la maendeleo ya sekta ya habari na kikao kazi cha maafisa habari kwa serikali ni kuanzia tarehe 18 mpaka 19 Juni, ambayo itakuwa siku ya kongamano la maendeleo ya sekta ya habari na kikao kazi cha maafisa habari wa serikali, kitaanzia tarehe 20 mpaka 22 jijini Dar es Salaam. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye anawakaribisha.